that is our commitment for you. Bora tu tukiunda serikali 30% yetu tusianze story bana. Ati unajua serikali imekuwa kubwa, namna hii namna hapana hapana hapana. Yetu 30 uweke. Si unajua hata wewe uliunda serikali na Uhuru akaanza story na sasa hivi uko hapa na mimi hapa bottom. Sasa tena tutajaribu kuja hapa. Sasa usitufanyishe hiyo biashara Uhuru amekufanyisha bana. Sisi tutasimama na wewe, wewe uhakikishe viwanda vyetu vya Mumias, Nzoia, Panpepa zimeundwa. Uhakikishe barabara zetu za hapa Kakamega, barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navaholo haijaundwa kwa miaka 10. Tuko na walimu wa Luhya ambao wanahitaji promotion kwa TSC, ambao wamekuwa na job group stagnation for a very long time. Those are the things we want our community to benefit when you form government. Sina mengi ya kusema, ningependa tualike watu wachache waongee.